Tuingelee kwa mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili huko Kwale amelazimika kusitisha masomo na kuanza kuuza sabuni mtaani ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Hii ni baada ya babake mzazi kupoteza uwezo wa kuona na nduguye mdogo akikumbwa na changamoto za ulemavu, kama anavyotuarifu Niki Gitonga. Hapa ni nyumbani kwa Thomas Nyakundi, baba ya watoto watano. Maisha ya familia hii yakienda kombo pindi tu baba huyu alipopoteza uwezo wa kuona miaka 7 iliyopita. Lakini sasa shida ya macho ilipoanza, hata akiba nilikuwa nimeweka nilitumia kwa kusunguka kutafuta matibabu. Na changamoto ni ile kula, mara tu kosa kula tunalala. Huyu analia usiku mzima, ibidi tumpatie uji. Mwanawe Toni Nyakundi akijituka jukumu la kukimu mahitaji ya familia yake kupitia uchuuzi wa sabuni mtaani, alilolazimu kusitisha masomo yake katika shule upili ya Gombato. Alionlea nianzishe biashara ya kuuza sabuni mradi mahitaji, kukidhi mahitaji madogo madogo. Ilibidi aache shule kwa sababu ile babake hawezi kufanya kazi yote, na mimi siwezi kufanya kazi kwa sababu kiwa nataka maji ya kunywa, nani atampa? Ikiwa yule anataka maji, nani atampa? Hata hivyo hali imekuwa ngumu sana. Kwa siku nikitoka na sabuni kwenda kuuza napata kiwango cha 400, na chemical ina costa 270 ama 250. Hivi sasa kwenye tunakaa hii nyumba tumekaa miezi 5 na hatujapata pesa ya kulipa. Tunadaiwa miezi 5 na kwa mwezi tunalipa shilingi 1000, kwa hivyo tunadaiwa 20,000. Wanasema juhudi zao za kutafuta usaidizi kutoka kwa serikali zikiambulia patupu. Tulienda mtambweni tukafanyiwa assessment na mtoto wangu mlemavu, hizo parua tukapeleka Kwale tangu mwaka chana mwezi wa 8, lakini bado hata hizo vitambulisho bado. Kila ukipigia mtu simu anakuambia nadi, tunangoja siku inaisha. Taasisi zinazoshughulikia watu wenye mahitaji maalum zinafaa kujukumika ili Thomas na wengine kusaidika. Niki Gitonga, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.